Na sisi tunasema Kalonzo akikuja kuna special. Msijisumbue na Uhuru Kenyatta, sisi tunajua yeye sana. Hata akikasirika namna hiyo sisi hatuna haja na yeye. We know him. Yes. We know him. Na sio atakasirika ati nini? Ni ile hesabu ya kupanda mlima Kenya imekuwa ngumu imetereza. Candidate yake awefanda huko. Na soon in 2 weeks akishatuma Alonso, sasa ile hesabu itaisha completely. So we want to tell you, forget about it. Uhuru Kenyatta is not a candidate. He's not even our focus. Just want to tell him, enda pole pole, utapata attack. Relax, mzee, kidogo, enda pole pole. Sisi, we want to build elections of 2022 and Kenya of 2022 of a country that is everybody will be respected. Whether ulizaliwa kwa nyumba gani ama nyumba hivi, utakuwa na nafasi ya kulete contribution yako taifa la Kenya. Watu wa Machakos tunawa.